Mutyambai akimtaka kuchunguza ni vipi maafisa wa polisi wanaolinda ofisi yake walivyomruhusu aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa kuingia katika jengo la Harambee Annex wiki iliyopita. Barua ya Ruto imeandikwa siku moja baada ya Echesa kuiambia NTV kuwa uhusiano wake na naibu rais ni wa karibu. Barua hii kutoka afisi ya naibu rais imezidi kukoroga mambo katika sakata ambayo Wakenya wengi sasa wanaiona kama filamu fulani iliyosukwa na kusukika. Naibu rais kupitia mkuu wa wafanyakazi katika afisi yake balozi Ken Osinde anamtaka inspekta mkuu wa polisi kuchunguza masuala kadhaa, kubwa zaidi likiwa ni kuhatarishwa kwa usalama wa naibu rais pamoja na afisi yake kwa kuruhusiwa watu ambao hawakuwa na miadi naye. Barua hiyo aidha imetaka maelezo kutoka kwa afisi ya Mutyambai kuhusu polisi waliokuwa wakishika zamu Alhamisi ya wiki jana na uhusiano wao na Rashid Echesa pamoja na wageni aliokuwa ameandamana nao. Aidha barua hiyo pia imetaka polisi kuchunguza faili za Echesa na wenzake walioingia katika jumba la Harambee Annex Alhamisi ya wiki jana wanaodaiwa kusaini zabuni ya vifaa vya kijeshi vya takriban shilingi bilioni 40. Madondoo ya barua hiyo pia yanaashiria kuwa naibu rais ameitaka wizara ya mambo ya nje kutoa taarifa kuhusu raia wa kigeni waliokuwa na Rashid Echesa afisini kwake na madhumuni ya wao kuwa humu nchini pamoja na kampuni wanazodai kuziwakilisha. Kwa mtazamo wa karibu, afisi ya naibu rais inajitenga na madai yaliyotolewa na Echesa hiyo jana kwamba ana ukuruba wa karibu na naibu rais William Ruto. Rashid Echesa aliyefutwa kazi kama waziri wa michezo mwaka uliopita ameiambia NTV jioni kwa njia ya simu kuwa anaunga mkono uchunguzi huru, huku akitilia shaka matakwa ya barua hiyo na iwapo walioandika walipata idhini kutoka kwa naibu rais William Ruto mwenyewe. Salim Swale, NTV.